opposition leader wa nchi ya Kenya anaitwa Raila Odinga. Confirm that we have had consultations, and after extensive consultations we have agreed that a dialogue is the way forward out of the crisis that we are having today in our country. We've agreed that we give people an opportunity to be heard, to express themselves, to come out with the grievances which are actually ailing our country today, so that a lasting solution can be found. Because of restrictions of resources or limitation of resources, we've agreed that everybody else will bear their cost of coming to this meeting. But we wanted opposition leader wa nchi ya Kenya anaitwa Raila Odinga. Mtu yeyote ana oppose kitu ina nini kwa serikali ako nyuma ya Raila Odinga. Sa tuliona venye Raila alikuja akaongea, tuona at least sahi Ruto amepumua. Ameanza kufanya yale maneno wale vijana walikuwa nasema. Na huyu mzee hata kama watu wengine wanamchukia, lazima tumhurumieni. Manake huyu mzee anatafuta wakati kumeumana. Uhuru alimtafuta akiwa Ruto amemweka mahali wengine haezi pumua. Sasa Ruto